Asubuhi ya leo tuna huzuni ya kumtangazia kifo cha Mars, kama kwa jina lingine Barakoa. Alikuwa amezaliwa namo tarehe March mwaka wa 2020. Ametuangaisha sana na vipengele vyake kama vile askari. Amefanya kukadhulumiwa sana kwa tunakumua. Na tunaomba mwenda zake aende zake kabisa na asikuje kurudi tena. Huyu ni mhusika mama yake anayeitwa Corona, na baba yake hajajulikana, anaitwa Vaccine na bado hajajulikana. Pia hiyo familia yake tunaiombea iende na ikufe na yangamie. Kwa machache tutaelekea kumzika kwa haraka sana isiweze akaweza kaamuka tena. Hatutaonana baadaye. Wewe henda kabisa na usirudi. Twakuombea uonekane jeana Mungu. Twakuombea uonekane jeana Mungu. Barakoa mnamweka kwenye shimo aende na potelee zake kabisa. Tunakuombea uende kusimu na upatane na pepo, uchomwe na uchomeke. Na utawai rudi tena, tutaraji kukuona tukikuja huko. Kisikia. Yale aliyotokea, baba yetu wa kiroho.